Halo, mambo vipi? Habarini za muda kidogo. Tulikuwa tumepotezana kwa muda mfupi kidogo, ila nadhani tumerejea kwa ajili ya kuendelea kufundishana jinsi ya kumix. Leo nitafundisha vitu viwili kwa wakati mmoja. Leo nitafundisha jinsi ya ku EQ vocal, jinsi ya kukompresi pamoja na kuikiu kuifanya voko kuwa smooth. Voko yetu tukisikiliza ni hii hapa. Torati, sifati ya agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe. Kitu cha kwanza kabisa, huwa na EQ voko na ikompresi kwanza. Napenda sana kutumia liquid compressor. Torati, sifati ya agano jipya, Natafuta kila sehemu muda ambayo nakosana na wewe, nakosana na wewe. Si wa moto wa baridi, matendo yangu baada hapo nakuja na yanatisha, inua hii. kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe. Kila Kila jaribu mbele naanguka, I want to be like you Lord. Sipandishwi roho nashuka. Torati, sifati ya agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Hii ndio kitu cha kwanza ambacho huwa naweka kwenye voko. Baada ya hapo sasa, napenda sana kuweka hii kwa ajili ya kunyanyua midi, multi band compressor, ambayo nanyanyua bendi ya pili ya katikati, nanyanyua mpaka nusu hii bendi ya midi kubwa hii. Alafu nakuja high number 1 nanyanyua kidogo, high number 2 nanyanyua kidogo, yani zinaenda kama ngazi. Baada ya hapo utasikia. Torati, sifati ya agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe. Si wa moto. Hii hapa huwa naweka kwa ajili ya kuipa vocal power. Hii hapa multiband compressor. Kitu cha tatu, huwa nakuja napenda sana kuweka, lakini leo sipo kwa ajili ya kufundisha hii. Huwa naweka hii kwa ajili ya kupunguza sauti, kupunguza kelele kwenye nani, voko isiwe na kelele. Sifati ya agano jipya, kila muda nakosana na wewe. Kitu ambacho nilikuwa nataka leo nifundishe cha kwanza ni kukompresi voko hiyo kwanza, na ujazo midi nini. Alafu baada ya hapo, kuna kitu huwa anachagua hapa, kuna lead vox male 1 na lead vox male 2. Kama ukitaka kwa mwanamke unaweka backing vocal male, lakini mimi napenda kutumia hii namba moja ambayo inakuletea preset hii. Baada ya kuletea hii preset, unakuja kuanza kuiq vocal huku mbele kunyanyua, Ati, sifati ya agano jipya. au kwa wale ambao hao huwa wanani, unaweza ukaitoa hii preset ukailisiti, afu ukaanza na moja ambayo utakata nani bezi. Kuna high pass utakata mpaka 100, utakuja hii ivoko, ina maana utakuwa umekata mpaka hapa mpaka 100. Inakuja hii, unapunguza kidogo hapa kwenye, kuna kwanza kabezi fulani, alafu hapa pananyanyuka kidogo. Alafu unakuja unanyanyua na huko mwishoni pia, kwa ajili ya kuitafuta sasa ule mchicha kwenye voko. Torati, sifati ya agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe. Si wa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe. Kila jaribu mbele naanguka, I want to be like you Lord. Sipandishwi roho nashuka. Torati. Nadhani hapa utaelewa ukisikiliza ni kizima, unaisikia voko kama imebumba. Torati, sifati ya agano jipya. Nikiwasha unasikia voko imefunguka. Torati, sifati ya agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe.
siwa moto wa baridi. Matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe, kila jaribu mbele naanguka. Sasa ukishaona umeshaweka hivyo, kuna kitu cha mwisho kabisa kwenye habari za kuEQ, ukiachana na ile kukata frequency zilizozidi, kuna kitu cha muhimu. Ukishakata zile frequency mara nilishafundisha kwenye tutorial iliyopita, kuna kitu cha mwisho sana, ni cha muhimu sana, iki hapa. Unaweka hii compressor, hii ni final compressor, yani nani final EQ. Unawasha hii ya kwanza, unaiwasha na hii ya nne. Hii hapa kwa ajili ya kucheza nazo vocal kwenye huko base, yani maana hii ni final. Utaona jinsi inavyochezea, utaisikia vocal jinsi inavyokuwa. Torati sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe, siwa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha kila. Sasa kule unakumbuka ulinyanyua EQ, huku una kwa kuikata ili zile S zisiwe zinachoma sana. Kwa hiyo torati sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe, siwa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na. Sikia, unaisikia afu tawasha beat, afu unakuwa unaangalia jinsi unavyozidi kuichezea. Torati sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe, siwa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe, kila jaribu mbele naanguka. I want to be like you Lord, sipandishwi roho nashuka. Nadhani sasa hapo umeelewa jinsi hizi EQ zinavyokaa. Huku kwenye ya kwanza una EQ kwa ajili ya kuitafuta sauti yako. Unajua kuna mic kama mimi niliyotumia, ni mic ambayo hapa katikati hapa kwenye midi hapa ipo nyingi sana. Kwa hiyo ninachokifanyaga, naipandisha huku midi, alafu ninachokifanya kwenye hizi high nakuja nazipandisha sana, ili baadaye ninapokuja baadaye nikipandisha hizi high sana, hii midi ya katikati inakuwa kama ipo kawaida, haikosi nguvu ile ya kusema ipiki mpaka ilete distortion. Kwa hiyo nikipandisha hizi high, midi ya katikati inakosa nguvu. Kwa hizi high nakuja sasa kukatia huku, akati vocal tayari ya high inakuwa nimeshaipata. Sijui mnanielewa. Torati sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe, kwa mfano siwa moto wa bari. Kwa mfano hii nimeizima, hii nimeizima, naweza nikaongeza tena high. Torati sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe, siwa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe, nakosana na kuja naiwasha tena. Torati sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe, siwa moto wa baridi. Unaga nikizima huku inaimba, utaona kama mziki kama haupo smooth, vocal inakuwa haipo smooth. Torati sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe, kama imejiachia hivi, nakosana na wewe. Unaga nikiwasha, siwa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe, kila jaribu mbele naanguka. I want to be. Sasa hapa kitu cha mwisho, sasa unaweza kaika ndanako na kalivabu, japokuwa sikuwa kwa ajili ya kufundisha livabu. Hapa nilikuwa nafundisha jinsi ya kuEQ na kucompress vocal kwa ajili ya kupata smooth. Kwa hapa naweza nikaika labda livabu yangu hapa simple, nikapunguza zangu nikapata ka soft flani vocal. Torati sifati agano jipya, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe, siwa moto wa baridi, matendo yangu yanatisha, kila muda nakosana na wewe, nakosana na wewe. Ya kwao ndo hivyo. Ya kwa tutorials nyingine, endeleeni kufollow akaunti yangu, endeleeni pia kunifollow Instagram kama producer Florizi, pia endelea kusubscribe kwenye YouTube hii, pia usisahau kushare na kucomment.
Karibuni sana. Asanteni.